Mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda za Victoria, magharibi mwa nchi, kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, na hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Morogoro. Maeneo ya juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Mara, Simiyu, nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo yaliyosalia katika ukanda wa Victoria, magharibi mwa nchi, kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini, visiwa vya Unguja na Pemba, Tanga pamoja na Dar es Salaam na pwani, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka hali ya hewa, ulikuwa nami Margaret Masawe, tunakutakia usiku mwema.